Tu aimes pas la pactop. J'ai méga tough. I don't think you're ready for this. Young chef, Briolo. Gigano. Share this stuff as the last music. Tu m'aides, tu m'aides. Allez, dollar. Sparks, mining. Let's Kade kade win of a turn up. Nakalola mofio kefe kenak. Pasonda ifumi ya muoda. Notunze befia kusenda masoba. Pisha monga telelo niligati. Nolo napyo kulofa kuchilai. Eifi mfula bu artisti. Getu njishibe nolo pantinti. Shitanwe kundula payo lufia melo. Weza nwezishekele wo mutondo. Noge palasta matizi ni kompo. Kwa sakamane se kwa lanwa. Chikulubu shikubwana cha. Lilo mari langoma. Hallo, Scott Achan. Yes, we mbadi uda, the boxer. Hallo, ni kwa techimu wache chirapa. Chirara pecho last, defuwa mchipangeko. Notaba marapa wa Tom soaba. Ngachambo kurapa rapa wa Tom so kuhime njino kutari uko. Nangu ni kusukuru wa ticha chari wa papusha. Chena mabuku chari remba ola mwenimbo. Nitupa kinabukira kuzambia. Nangu chile samba njikarafe msiti ndechu mfachire rapa last. Tashukwata chena na paka pepa pa kumon. So nangu ni kapito ya kuma wena la ingisha amofi. E chisa echo bigi. Chile chumwa change kala na chena panganda yoi. Chisa cho. Oh, chile chumwa change mwikana na chene che vange sana chidia. Chari wa badzi. Chira rapa 90 minutes. Ni fashion sakala muanimbo. Chari ini kaneshina. Ifete mbushu mchusungu at goti. Pilibula at greatest of all times. Chipondo chimunya matasanai. Chira saka na chena ama buzz chiraka. Chikali, sonde vwa fe kupampa mofena ngu mad dollars. Muchipange. Ah, bigi lolo lolo fest hapa. Na itapa, na ibipa na baka mba firenya. Titilefia kuma studio upcoming zona. Pakupisho muntu palino mba ufirefe wapampa mofe make sure ya kawati. Wapampa mo. Kaya hapa fistrefe concentrate fest pali Nigeria so. Ah, na fitumpa. Fofile cha efyo. Eh, bigi, na fitu ni antitida fimbo ni masako. Fofile mbile fika mbu angefyo. Fia mpola hai. Pantu ya wafiati ufile ole promoto muntu ove. Mbested file mpanga kofile panga wa kutari. Ine muntu wanjina rivi kafe na ngwatiri uwe beta na ekala pofe. File fendesha fio wafita munanzi. Natu wajila kona baba. Na mwona kona ngunipo. Notatu umchaini zata kutari uko. Ofo hili bakamba, bale inyanta uira, banguangwaza bakumareju hawa. No palawa we chupondo, tuwarafi buwesha munomu. Na alaise nkutambe, kairi hapa parifika buwala landelole la, wakupampaka starta mbwendo. Nganamu wana narakulisha. But pazedi na ikokote ufupazona. Temchainizu yure shomsalu, na chikandana tuika pamutwe. Nanguli mbili hapa li jama nyeri nkolele vila nskunka nyakandundu mumutwe. Te Kongo poison ya chimpanga feo de alazo. Tuwa dabu wa chivika kwa matani. Akusikunga nyaka kontena kwa mtuwe. Ambo kumona chama la jakchani vale shomu sari. But still move mu Chinese uri ambwene. Mupolo zona. Efi achalalanda pona skat. Migration ishure sumini chefi abulo kurondoro kefi. Awawa ndo abatawe sakunu wati niwa expati. Niwoyo zona. Expati wakare wena pupwe. Nishawa pondo wena Friday FTJ kubodok zona. Bareka fi immigration file file bomba feira ini ya mpura tawele fisokamo. Zambiero ya seba na fenomba. Life ya panta fechemba. No andana wa Mozambiki bare tunyankuirat. Echo mukamba den pompala ndirati ya ribinda sainoshita. Festingu fweko na kuredzio. Pandeo era invisto waksa ingisha mwiri vwe. Pantu iredi beo tinjike tefe ya kuromu yene yopo ikapuila wakamba ni nankwe nanku akukira na kulusa. Nani uzona? Shenki? Nangu shenki chusungu? Nangu limbiru mbora wakafunika. Tido uviko kwa njiloketo. Time check is exactly 30 minutes past the hour of 14 in the afternoon. You're still with me, DJ Kembo on the 1-2s. Yes, the song playing in the background is done by Davido, titled If. Before this one, I prayed you Diana, done by Techno. So later on, I'll be praying you something done by Run Town. I got fresh Nigerian tracks on my playlist, so keep on listening to City FM. 80.0 FM with your number one DJ, DJ Kembo. Keep it rocked. Ah, I like to.
Kionda nda podo nsefiati Yari nyantakana ya fulamina na mwazi Chalo echino mbani wala Pakumvu wako vatu uyu Muzambia Wano wachelela maona chikumbwira Manachaja badri yakwe Atrisu wa mfu wako wakalimba kakwe Njolo wala mfu wako wwe Nangu waike chumwa jechi bido Chalo kuchitra kovino wino interneti Watamba kutuma videos pazizi kona Atrisu wa jivu promote chalo chako Nangu wapa maona tasha paloderi efi mbombo Akupanga panga kona tu Zambiani So umu wache festi musoke DJ Kemo. Hello caller, you through to CDFM. Your name and where you calling us from? Hello, yoye, ni Chief Sungu na Max enti ya mpola. Icheme sana, ya udoli. Ah, wasakado, what's your request today? Hello, yoye, mona, wilambika mshoshori menti na mpala mbinka chero chero. Kopa si ichu fintu hiri, yore deyo ni yoye, yaba kucharonshi, nangumuita honishi. Muzambia wazakado, mwala washani, mwala wasa wenu. Badzo, wana ya rifulama. Yoko tule chef mani mbofi ya kucharo kumbi koma ni Muzambiori Z top 10 paifi ya masongi ya kuna Nigeria Munde mwoyo yu mwachewe Ah wazaka do ni prime time so apatulisha naija So lenjewa wate tulishe ko music ya pa Z Nishitawa mfuwa kwa ti loko izlaka E problem fiva achewe mwe E mwewele mwle fedesha na makalazi ya parifuragi E mwemle renga nation anthe mwile kwa techile ya zona Fiaso mwache mkarenga igwa kabutuke pafuragi. Mwache chalo echi nisa pochi oloko chimu wafu. Pazeti tuwarikuwa ta music ya manu, futi music mbama. Bamu wakoselea fefi ya vene zona nishi. Vache mwarifu bila menshi ya kusambaimu. Problemu imu vache mwana kwa te fashoni. Kanshi ni gwala la ala feo mchae. Ifilo ngoma mwapela machainizi. Ama useo mwavula mwapela ba mwenye. Yeee. Ndesa kamana maona mkukonga tamwaka muletele ama bunu Waka mbio kumba mjuju Mkale kema yoandi Haka uwelele mkudia popo wali Oro mwine liari pumapa sarurafi Yona omu wache mwaribula music mwapela ba Nigeria Ifi aso uchimu ati watoloke emiso wanyantama Ah, mwache nipa mwela pano tuli uirenga ndufia nyai That's why mlerumbira na matimu haya kubasungu Bani mwarikuwa tana matimu haya kalife pa Zambia Ule mwanafia matimu ya rumba wapondo Sparks alumba banchanga, maposa nkuwa alumba bankana. Elo bizo le tumfuisha malabishi ya kufiaro fimbi. Anso wa shuka fetene wa government. Pantunga nalichisa la chire duwe chowamfu. Le tupemesho mwela wa ebora ewe. Ata, fatuke sebusha state of emergency kumula baso kwae. Chita suspenda my human rights yo viodishe pochi zedichimu. Nish, prime time wifi ya upuwa. Kaka na kukarifuwe Yuza kado, michonguli, kopa kampani, mikolin, arrangement making, yu material having Badzo na kusuru woku Eka muntu na chila role rakati, kapange ichipati na naine Kamuntu akare ptana nefu baketi kare ishtisha Chawama fio wendo wanzo na nangubu ikarefe Na unito mbuso nkararia Kala ndano mkambari dora kengishe monoti we chonchori we nish Me too much money having Pomboro kawaka Jack Chani, kashinga nyo J3 Wikaro kuzambianga buwa kushupa kuwele na mokumienu nish Wabutuka gamuda Kabwelele moka imposhi ya kona chichama